I know we will be blessed in a few minutes that I want to share the word. Ninajua ya kwamba tunaenda kubarikiwa kwa dakika chache ambazo naenda kushiriki neno. And allow me to say for a season of about 1 month and a half I've been teaching on rapture. Na ukaniruhusu niseme ya kwamba kwa msimu wa karibu mwezi mmoja na nusu nimekuwa nikifunza kuhusu unyakuzi. And I have realized rapture is very detailed and it is very long. Na nimekundua ya kwamba unyakuzi una mengi ambayo ni ya kina na pia ni somo ambalo ni ndefu. So if God will allow me, I will still build on that and then I will be able to come back with the topic of rapture another time. Kwa hivyo iwapo Mungu ataweza kuniruhusu, nitaendelea kujengelea na kisha nitarejea baadaye na mambo hayo ya unyakuzi. The last two Sundays has also been a great, great blessing to all of us. Pia Jumapili mbili zilizopita zimekuwa za baraka katika maisha yetu. When our pastor has been teaching us more, he was really asking us according to the word of God that we should leave the wicked life and live right with God. Ambapo mchungaji amekuwa kitufundisha ya kwamba tuache maisha ya uovu na tukafuate maisha ambayo ni ya Ukristo. I believe if you had ears you have heard, if you have a heart you have believed. Nina imani iwapo una masikio umesikia na pia iwapo una moyo umeweza kuamini. If you have not heard, iwapo haujasikia, just know this. Jua ya kwamba hivi, you will reap ya kwamba utavuna what you sow. Kile ambacho umepanda. Don't expect anything more than what you sow. Usitarajie zaidi ya vile ambavyo umepanda. So today I want to speak something very briefly. Kwa hivyo leo ningependa kuzungumza kitu kwa ufupi. And I want us to read in the book of Exodus chapter number 19. Ningependa tuweze kusoma katika kitabu cha Mwanzo kutoka 19. And then we will get to Galatians. Na kisha tutaenda kwa Wagalatia. Exodus chapter number 19. Kutoka 19. Let me start from verse number 1. Wacha nikaanze na ile aya ya kwanza. In the third month, when the children of Israel were gone forth out of the land of Egypt, the same day came they into the wilderness of Sinai, for they were departed from Rephidim and were come to the desert of Sinai and had pitched in the wilderness, and there Israel camped before the mount. And Moses went up unto God, and the Lord called unto him out of the mountain, saying, thus shalt thou say to the house of Jacob and tell the children of Israel, ye have seen what I did in the Egyptians, unto the Egyptians, and how I bear you on eagles' wings and brought you unto myself. Now therefore, if you will obey my voice indeed, and keep my covenant, then ye shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Mwezi wa tatu baada ya kutoka wa Israeli katika nchi ya Misri, siku hiyo wakafika jangwa la Sinai. Nao walipokuwa wameondoka Refidim na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika ile jangwa ya Israeli, wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamuita toka mlima ule, akasema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu wana wa Israeli maneno haya, mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu.
Maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa wakuhani na taifa takatifu. Hayo ndio maneno utakayo waambia wana wa Israeli. Hallelujah. May the Lord God bless his word. Na Mungu akabariki andiko. Quickly, can we turn to the book of Galatians? Kwa haraka, tugeukie kitabu cha Wagalatia. And I want us to read from verse number 21. Na ningependa tusome kuanzia aya ya 21. Up to verse number 26. Ahadi aya ya 26. This is what the word says. Na hivi ndivyo ambavyo neno linasema. Tell me ye that desire to be under the law. Do ye not hear the law? For it is written that Abraham had two sons, the one by a bond maid, the other by a free woman. But he who was of the bond woman was born after the flesh, but he of the free woman was by promise. Which things are an allegory? For these are the two covenants, the one from the Mount Sinai, which gendereth to bondage, which is Hagar. For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and answereth to Jerusalem, which now is, and is in bondage with her children. But Jerusalem, which is above, is free, which is the mother of us all. Biblia inasema katika Wagalatia 4 kuanzia 21. Niambieni ninyi mnaotoka kuwa chini ya sheria. Je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa mungwana. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili na yule mungwana kwa ahadi. Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai, izaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai, ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemi, wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto. Bali Yerusalemi wa juu ni muungwana, na yeye ni mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa. Praise the Lord. Hallelujah. Can we be seated in Jesus' name? Tunaweza kuketi kwa jina la Yesu. The Lord God is so good and gracious. Mungu ni mwema na warehema. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Can you lift your hand and just wave to me? Praise the Lord Jesus. Unaweza kuinua mkono tuna ukanipungia. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We are going to take a very few minutes. Tunaenda kuchukua dakika chache sana. And this has been a very wonderful week for me. A week I've been waiting for the Lord. Na hili limekuwa juma zuri sana kwangu, juma ambalo nimekuwa nikimsubiria Bwana. I've been waiting that the Lord will be able to speak to me. Nimekuwa nikisubiri ya kwamba Bwana anaenda kunena na mimi. And even as he speaks to me, he speaks to me a double portion. Anaponinenea akaninenee kwa sehemu maradufu. My portion and also the portion of us all. Sehemu yangu na pia hata sehemu yetu sote. Today I want to speak something small. Leo hii ningependa kunena jambo dogo. About the life of the Israelites. Kuhusu maisha ya wana wa Israeli. All of us we know. Sisi sote tunajua. That Israel. Ya kwamba Israeli. Is simply Jacob. Ni kwa urahisi ama kwa wazi Yakobo. When you call Israel, unapoita Israeli, just know that you are calling Jacob. Jua ya kwamba unamuita Yakobo. So we know Israel. Kwa hivyo tunajua Israeli is just Abraham. Ni Abraham. Hallelujah. Hallelujah. Why are we mentioning Abraham? Mbona tumtaje Ibrahim?
There is no blessing hakuna baraka for the children of God kwa ajili ya wana wa Mungu except the blessings he gave unto Abraham isipokuwa zile baraka alizomkabidhi Ibrahim. Hallelujah. Hallelujah. All the blessings of humanity baraka zote za wanadamu God decided to place it under Abraham. Mungu aliamua kuweka chini ya Ibrahim. We remember when Abraham cried unto the Lord. Tunakumbuka Ibrahim alipomlilia Bwana. Because God told Abraham, I will bless you. Maana Mungu alikuwa amemwambia Ibrahim nitakubariki. When God told Abraham, I will bless you. Wakati Mungu alimwambia Ibrahim nitakubariki. Abraham thought very quickly. Ibrahim akadhania kwa haraka. And he said, "What is a blessing? Na akasema baraka ina maana gani? If I don't have a child, iwapo sina mtoto. What is a blessing? Baraka ina maana gani? If I don't have a son, iwapo sina mwana. And he told God, na akamwambia Bwana, if you bless me, iwapo utanibariki, it is my servant Eliezer." Jakazi wangu Eliezer. Who will be my heir? Atakaye kuwa mrithi wangu. Hallelujah. Hallelujah. And there and there. Na hapo papo. God told Abraham. Mungu akamwambia Ibrahim. Eliezer will not be your heir. Ya kwamba Eliezer hata kuwa mrithi wako. But I will give you a son. Lakini nitakupa mwana. And the same will be your heir. Na yule mwana atakuwa mrithi wako. Immediately God took Abraham outside. Moja Mungu akamtoa Ibrahimu nje. And he told Abraham look up. Akamwambia Ibrahimu angalia juu. Look at the stars. Angalia zile nyota. If you can count them. Iwapo unaweza kuzihesabu. Then that is how much your generation will be. Hivyo ndivyo kizazi chako kitakavyokuwa. He took the eyes of Abraham to the shore. Akachukua macho ya Ibrahimu pale kwenye ufuo wa bahari. And he said just like the sun. Na akamwambia jinsi ambavyo mchanga ulio. How it is. Jinsi ambavyo ulivyo. That is how your generation will be. Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. We know Abraham. Tunamjua Ibrahim. He traveled. Aliweza kusafiri. And he entered the land of Egypt. Na akaingia katika nchi ya Misri. Hallelujah. Hallelujah. When he entered the land of Egypt. Alipoingia katika nchi ile ya Misri. The Bible records. Biblia inanakili. That it is out of the land of Egypt. Ni kutoka ile nchi ya Misri. That he came with Hagar. Ambapo alitoka na Hagiri. This Hagar, na Hagiri huyu, remember Hagar, kumbuka Hagiri, was a maid, alikuwa ni mjakazi, unto Sarah, kwake Sarai. Do you hear? Unasikia? Praise the Lord. Hallelujah. Hagar was a maid, Hagiri alikuwa ni mjakazi, unto Sarah, kwa Sarai. And they came out, na wakatoka, hallelujah, hallelujah. But when they came out, lakini walipotoka, the Bible says, Biblia inasema, Sarah, ya kwamba Sarah was barren. Alikuwa hazai. She could not be able to bear children. Hangeweza kuzaa watoto. And at a point, na kwa mahali fulani, Sarah said, Sarah akasema, that seeing God has closed my womb, kuona ya kwamba Mungu amefunga uzao wangu, Abraham, I will give you Hagar, nitakupa Hagiri, that you may lie with her, ili uweze kuwa pamoja naye, that she may give you children, ili akupe watoto, that in her children, ili katika watoto wake, I will be called, nitaitwa. Praise the Lord. Hallelujah. So it is a Sarah, kwa hivyo ni Sarah, who gave, ambaye alipeana, Hagar, Hagiri, unto Abraham. Wake Ibrahim. So that Abraham. Ili Ibrahim. Will have children. Aweze kuwa na wana. But Sarah. Lakini Sarah. Was looking forward. Akawa anatazamia. To be given children. Kupewa watoto. By Hagar. Kupitia Hagiri. Praise the Lord. Hallelujah. Now I want to teach something here. Ningependa kufunza kitu hapa. We have two
covenants. Ya kwamba tuna maagano mawili. We have the old covenant. Tuna lile agano ambalo ni la kale. And we have the new covenant. Na pia tunalo agano ambalo ni jipya. These two covenants. Kwa hivyo agano hizi mbili. People have made arguments about. Watu wameweza kubishana kuzihusu. People have said we are the people of the new covenant. Na hata wakasema sisi ni watu wa agano jipya. Others have said we are the people of the old covenant. Wengine wakasema sisi ni wa agano la kale. Hallelujah. Hallelujah. But here, lakini hapa, we have Paul. Tunaye Paulo. Paul comes in. Paulo anakuja. And he says, na anasema, why do you still desire? Mbona bado mnatamani? To be a people of the law. Kuweza kuwa watu wa sheria. Don't you have an understanding? Je, hamna ufahamu? How things are done. Jinsi ambavyo mambo yanafanywa. Praise the Lord. Hallelujah. So it is Paul. Kwa hivyo ni Paulo. Who comes in to explain. Ambaye anakuja kuelezea. The two covenants. Yale maagano mawili. And he says. Na anasema. Don't you know. Je, hamjui. That Abraham. Ya kwamba Ibrahim. He had two wives. Alikuwa na wake wawili. Hallelujah. Hallelujah. Now we want to understand. Tungependa kuelewa. How did Abraham Ibrahimu aliwezaje have two wives? Kuwa na wake wawili. And when did the second wife na ni vipi yule mke wa pili begin to exist? Alianza kuwepo. And this second wife na huyu mke wa pili, what is her name? Jina lake ni nani? The Bible says, Biblia inasema, in Galatians, katika wa Galatia, where we have read, mahali ambapo that Abraham ya kwamba Ibrahim had sons, alikuwa na wana with the two wives. Na wale wake wawili. Hallelujah. Hallelujah. And he says, na anasema, one wife, ya kwamba mke mmoja, he calls that wife, anamuita huyo mke, Mount Sinai. Mlima Sinai. Hallelujah. Hallelujah. He calls the wife of Abraham, akamuita mke wa Ibrahim, Mount Sinai. Mlima wa Sinai. Hallelujah. Hallelujah. Mount Sinai. Mlima wa Sinai. We know very well. This is the place ya kwamba hapa ndipo when the children of Israel, wana wa Israeli, when they came out of Egypt, walipotoka kule Misri, they camped there, walipiga kambi pale, and the Bible says, na Biblia inasema, they were in the presence of God, walikuwa katika uwepo wa Mungu, they camped outside the presence of God, walikaa nje ya uwepo wa Mungu, but out of them, lakini nje yao, God called Moses. Mungu akamuita Musa. To speak unto Moses. Ili azungumuze na Musa. Praise the Lord. Hallelujah. Now I want to ask a question. Ningependa kuweka swali. Between the New Testament. Kati ya agano jipya. And the Old Testament. Na lile agano la kale. Which one existed first? Ni lipi lilikuwepo kwanza? Hello. Praise the Lord. Hallelujah. We all know this Bible has two testaments. Tunajua Biblia ina maagano mawili. This Bible, Biblia hii, has two testaments. Ina maagano mawili. Who can tell me which one existed before the other? Ni nani anaweza kuniambia ni lipi lilikuwepo kabla ya lingine? Up. Inua mkono wako juu. Somebody to put your hand. Okay. Mtu. Old Testament. Yeah, Collins. The New Testament. Have you just known that now? Which one came first? Kati ya agano la kale na agano jipya lipi lilikuja kwanza? Somebody wants to try? Mtu angelipenda kujaribu? Yes. The Old Testament. Collins is saying Old Testament. Somebody else? Mgini. Between the New Testament, this law. Between the New Testament and the Old, which one came first? Kati ya agano jipya na lile la kale, ni lipi lilotangulia? Yes. The New Testament. Can you explain? Naweza elezea. Okay. Church. Kanisa. I want us to follow the Bible. Ningependa tuweze kufuata Biblia. Give us Galatians where we read. Tupe wa Galatia mahali ambapo tulisoma. Hallelujah. Hallelujah. Galatians chapter number 4. Wa Galatia sura ya 4. Verse number 21.
And church, I want you to look here. This is the written word of God. Tell me, ye that desire to be under the law, do ye not hear the law? Ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria. Je, hamuisiki sheria? Are we following? Je, tunafuata? Look at number 22. Angalia aya 22. For it is written, maana imeandikwa, that Abraham, ya kuwa Ibrahim, had two sons. Alikuwa na wana wawili. One son, moja, was by a bond maid. Kwa mjakazi. And the other, na moja, by the free woman. Kwa mungwana. Hallelujah. Hallelujah. Are we following? Je, tunafuata? Let us move to verse 23. 23. But he who was of the bond woman, lakini yule aliyekuwa wa mjakazi, when we talk about the bond woman, tukisema kuhusu mjakazi, we are talking about Hagar. Tunanena kuhusu ajiri. You listen. Sikiza. The bond woman was born after the flesh. Yule ambaye alikuwa ni wa mjakazi alizaliwa baada ya mwili. Praise the Lord. Hallelujah. And then, but he of the free woman was by promise. Yule mungwana kwa ahadi. Hallelujah. Hallelujah. So free woman is Sarah. Kwa hivyo yule mwanamke ambaye ni mungwana ni Sarah. Bond woman is Hagar. Na yule mjakazi ni Hajiri. Verse 24. 24. Which things are an allegory? Mambo haya husemwa kwa mfano. Hallelujah. Hallelujah. This is allegory. Haya husemwa kwa mfano. For these are the two covenants. Kwa maana haa. Kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. You understand now. Unaelewa sasa. Sarah, Sarai, and Hagar, na Hachiri, they are the two covenants. Hao ndio yale maagano mawili. If you want to open your eyes, iwapo ungependa kufungua macho yako, you want to open your understanding, ungependa kufungua ufahamu wako, anytime you talk of Sarah, wakati wowote unapomnenea Sarah, just know that Sarah is a covenant. Jua ya kwamba Sarah ni agano. Every time you look at Hagar, unapomwangalia Hajiri, Hagar is also a covenant. Na Hajiri pia ni agano. But the Bible is saying, lakini Biblia inasema, one of this covenant, moja wapo ya maagano haya, is from Mount Sinai. Ni toka mlima wa Sinai. Hallelujah. Hallelujah. And this Sinai, na mlima huu wa Sinai, it generates bondage. Inatengeza kufungwa. And it says, na inasema, Sinai, ya kwamba Sinai, is Hagar. Ni Hajiri. Bondage which is Hagar. Ni ujakazi ambayo ni Hagiri. Praise the Lord. Hallelujah. So we know, kwa hivyo tunajua, Hagar, Hajiri, is Mount Sinai. Yeye ni mlima Sinai. Hallelujah. Hallelujah. For this Hagar, maana huyu Hajiri, is Mount Sinai. Yeye ndiye mlima Sinai. In Arabia. Katika kule Arabia. And she answers, na anajibu, to Jerusalem, kwa Yerusalemi, which is now, ambayo ni sasa, and is in bondage, na ipo katika umateka. The Jerusalem of now, ile Yerusalemi ya sasa, it is under bondage, ipo katika umateka. Hallelujah. Hallelujah. And it is not only Jerusalem, na sio Yerusalemi peke, it is Jerusalem, ni Yerusalemi, and all her children, na pia watoto wake wote. Hallelujah. Hallelujah. But there is a Jerusalem, lakini kuna Yerusalemi, which is of the above, ambayo ni ya mbinguni, is free, ambayo iko huru, which is the mother, ambayo ndio mama, of us all, ya sisi sote. Church, do you understand? Je, unaelewa? I am really praying, ninaomba ya kwamba, we are in the process of trying to interpret the word of God. Tuko katika hali ya kuelezea neno la Mungu. Where there is no true interpretation of the word, mahali hapana tafsiri nzuri ya neno, there is no life. Hakuna uzima. Why? Kwa nini? Because Jesus said in John chapter 5, maana Yesu anasema katika Yohana 5, verse number 39, aya ya 39, that search ye the scriptures, na yachunguza maandiko, thinking in them there is life. Mukidhani ndani yake kuna uzima. Yet they are the scriptures. Na ni maandiko hayo hayo. Which testify about me. Ambayo yananishuhudia mimi. For we to know Jesus. Maana
have to understand the scriptures. Lazima tuelewe maandiko. When we know the scriptures, tunapoyajua maandiko, we will know God in fullness. Tutamjua Mungu kwa ukamilifu. God is never seen. Mungu hawezi yakaonekana. God is only declared. Yeye anatangazwa tu. God is a word. Mungu yeye ni neno. In the beginning was the word. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. So for you to know God, ili umjue Mungu, you have to know the word. Lazima ulijue neno. Because God, maana Mungu, he is the word. Yeye ndiye neno. Hallelujah. Hallelujah. If you run out of the word, ukiondoka kwenye neno, you will never know God. Hautawahi kumjua Mungu. If you want to know God, ukitaka kumjua Mungu, get closer to his word. Songea karibu na neno lake. Why? Kwa nini? In the beginning, pale mwanzo, was the word. Kulikuweko neno. The word, na neno, was God. Lilikuwa Mungu. The word, neno, was with God. Lilikuwa kwa Mungu. The word, neno, became flesh. Likawa mwili. For you to know God, ili umjue Mungu, you need the word. Unahitaji neno. God, Mungu, is a teaching. Yeye ni fundisho. God, Mungu, is declared. Anatangazwa. That is why Jesus said, Niposa Yesu alisema, no one has seen the Father. Hakuna aliyemuona Baba. Except the only begotten Son. Isipokuwa mwana wa pekee. Who has declared him. Ambaye amemtangaza. It is Jesus. Yesu. Who declared God. Aliyetangaza Mungu. We see God. Tunamuona Mungu. In Jesus. Ndani ya Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. So I say. Ninasema. Two covenants. Maagano mawili. Hallelujah. Hallelujah. People have thought. Watu wamedhani. The new covenant. Ya kwamba agano jipya. Is. Ni. Yanga. Is yanga. Ni. Ndogo. Ni ndogo. Hallelujah. Hallelujah. Younger than the Old Testament. Ni ndogo kutu. Lile agano la kale. But today, lakini leo, I want you to know, ningependa ujue, Abraham, Ibrahimu, as he was entering Egypt, alipokuwa kiingia Misri, he was already married, alikuwa tayari ameoa, to Sarah, na alikuwa amemwoa Sarah, he was already having Sarah, akawa tayari yako na Sarah. Praise the Lord. Hallelujah. Sarah is the new, yeye ndio agano, testament, ambalo ni jipya. Sarah is the new covenant. Yeye ndio agano jipya. But when Abraham, lakini Ibrahimu, was entering Egypt, alipoingia Misri, where Hagar was gotten, mahali Hajiri alipatikana, already Sarah, tayari Sarah, was a wife, alikuwa ni mke, unto Abraham, wake Ibrahimu, and already, na tayari, God had already promised, Mungu tayari alikuwa ameahidi, Sarah will bear a child, atamzaa mwana. Hallelujah. Hallelujah. So as they enter Egypt, walipoingia katika Misri, they already had a promise, tayari walikuwa na ahadi, but when they entered Egypt, lakini walipoingia Misri, something happened, kuna jambo lilitendeka. Hagar was taken, Hajiri akachukuliwa, and remember this, nakumbuka hili, Hagar was never taken, Hajiri hakuchukuliwa, as a wife, kama mke, never, la, Hagar was never taken, Hajiri hakuchukuliwa, as a wife, kama mke, Hagar was taken, Hajiri alichukuliwa, by Sarah, kwa Sarah, to come, aje, and help her, amusaidie, with her work, na kazi zake. Praise the Lord. Hallelujah. Hagar was only to come and help. Yeye alikuwa aje asaidie. Sarah with her work, na kazi zake. Praise the Lord. Hallelujah. So we must ask ourselves. Lazima tujiulize. When did Sarah? Ni wakati gani ambapo Sarah? Sorry. When did Hagar? Ni wakati gani ambapo Hagar? Become a wife. Alikuwa mke. Hallelujah. Hallelujah. What had happened? Ni nini kilikuwa kimetendeka? For Hagar. Kwa Hagar. To be turned to become a wife. Ateuzwe na awe mke. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says. Biblia inasema. Hagar. Hajiri. Became a wife. Alifanyika mke. Hallelujah. Hallelujah. At the tribulation. Katika mateso. Of Sarah. Ya Sarah. Why? Kwa nini? Because Sarah's womb. Maana tumbo la Sarah. It was closed. Lilikuwa limefungwa. Hallelujah. Hallelujah. And Sarah could not bear. Na Sarah angeweza kuzaa. At that moment. Katika wakati huo. It was the impatience of Sarah. Ilikuwa ni kutokuwa na subira kwa
sheria. Before she gives birth. Kabla hajaweza kuzaa. Praise the Lord. Hallelujah. Now, sasa, the unbearing of Sarah. Kule kutovumilia kwa Sarah. Represents. Kunawasilisha. The true Israelite. Ile Israeli ya kweli. At the time. Katika wakati. When they are in unbelief. Wanapokaa katika kutoamini. When you are a Christian. Unapokuwa mkristo. Even though God has promised. Ingawaje Mungu amekuahidi. Even though God has blessed you. Ingawaje Mungu amekubariki. Even though you are already a son to God. Wewe ni mwana wa Mungu. Now, but if you are in unbelief, you wapo utakaa katika kutoamini, you will take long, utachukua muda, before you begin to see, kabla uanze kuona, the blessings of God, zile baraka za Bwana. Today I want to teach the church. Leo ningependa kufunza kanisa. You better begin to believe. Ni bora uanze kuamini. Hallelujah. Hallelujah. You better begin to believe. Ni bora uanze kuamini. If you don't believe, usipoamini, you can be a heir. Unaweza kuwa mrithi. But somebody else. Lakini mtu mwingine. He's taking care of your wealth. Anachunga mali zako. Can you give us Galatians? Naweza tupatie wa Galatia. Chapter number 4. Katika sura hiyo ya 4. Verse number 1. Aya ya kwanza. We want to see what God is saying. Tunataka tuone kile Mungu anasema. Because many of us today. Maana wengi wetu siku ya leo. We are in pain. Tuko katika uchungu. We are suffering. Tunateseka. We are not where we are supposed to be. Hatupo mahali tunapaswa kuwa. What is the problem? Tatizo ni gani? Did God create you by mistake? Je, Mungu alikuumba kimakosa? Did God create you by chance? Je, Mungu alikuumba kwa kushtukia? Did God not plan for you? Je, Mungu hakuandaa kwa ajili yako? Did God not promise you? Je, hakukuahidi? God has given you a promise. Mungu amekupa ahadi. You are a child of God. Wewe ni mtoto wa Mungu. You are to inherit. Inapaswa uweze kurithi. Now look at this. Angalia hili. This is where it began. Hapa ndipo ilipoanzia. Now I say. Lakini nasema. That the heir. Ya kuwa mrithi. As long as he is a child. Wakati wote awapo mtoto. Differeth nothing from a servant. Hana tofauti na mtumwa. Though he be Lord over all. Angawa ni Bwana wa yote. Hallelujah. Hallelujah. There are people today in Christianity. Kuna watu leo katika Ukristo. You are wasting time. Unapoteza wakati. You are mark timing. Wewe una mark time. You are not believing God. Haujawahi kumuamini when Mungu. God is telling you pray. Mungu anapokuambia omba. You are not praying. Wewe hauombi. You are mark timing. Wewe una mark time. When God is saying read Mungu my word. Mungu anaposema soma you neno. You don't read the word. Hausomi neno. You have got no faith. Wewe hauna imani. You are mark timing. Una mark time. The Bible says. Biblia inasema. Though a heir. Ingawaje wewe ni mrithi. You have everything. Wewe una kila kitu. But as long as you remain as a child. Lakini ukisalia kuwa mtoto. You are just the same as a servant. Wewe ni kama tu mtumwa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. We are here today. Tuko hapa leo. We are not blessed. Hatujabarikiwa. Why? Kwa nini? We are behaving like children. Tunakaa ni kama watoto. We don't have true faith. Hatuna imani ya kweli. We don't operate in the things of God. Hatutendi kwa vitu vya Mungu. Now the Bible says. Biblia inasema. Your wealth. Ya kwamba utajiri wako. It is under tutors. Upo chini ya walinzi. It is safe. Iko sawa. Hallelujah. Hallelujah. But it is not in your hands. Lakini haipo katika mikono yako. Give us number 2. Tupatie aya ya pili. Hallelujah. Hallelujah. Number 2 says. Aya ya pili inasema. But is under tutors and governors. Bali yu chini ya wakili na watunzaji. Until. Hadi. The appointed time. Wakati ulivyokwisha kuamriwa na Baba. The time appointed of the Father. Wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Hallelujah. Hallelujah. What is the time appointed by the Father? Ni wakati gani ulioamriwa na Baba? Hallelujah. Hallelujah. Already. Tayari. There is a master. Kuna yule ambaye ni mkuu. Who is ruling over. Anayetawala juu. What belongs to you. Ya kile ambacho ni chako. God is saying. Mungu anasema. If you remain as a child. Ukisalia kama mtoto. Your wealth. Mali zako. All that belongs to you. Chochote ambacho ni chako. He will not be able just to throw them. Hautaweza kutupa. They will be held. Itashikwa. By some. Na mtu. Hallelujah. Hallelujah. Until appointed time. Hadi
Hallelujah. What is the appointed time? Wakati uliamriwa ni upi? Let us read verse number 3. Tusome aya ya 3. Even so we, kadhalika na sisi, when we were children, tulipokuwa watoto, were in bondage, tulikuwa tumemikishwa, under the elements of the world, na kawaida za kwanza za dunia. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 4. Aya ya 4. What set us free from the elements of the world? Nini kilituweka huru toka na mambo ya dunia? But when the fullness of time was come, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, God sent forth his son, Mungu alimtuma mwanawe, made of a woman, ambaye amezaliwa na mwanamke, made under the law, amezaliwa chini ya sheria. Praise the Lord. Hallelujah. In other words, kwa maneno mengine, made under Hagar, akiwa ametengezwa chini ya Hagar. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So who is this? Kwa hivyo ni nani huyu? That came so that we be free. Aliyekuja ili tuwe huru. Jesus, Yesu, is the one who came, ni yule aliyekuja, to defeat all the governors, kuweza kuwashinda wamiliki wote, who are over your life. Mawakili waliokuwa juu ya maisha yako. Jesus Christ, ni Yesu Kristo, who came, ambaye alikuja, to defeat all the tutors, ashinde wale mawakili, who are over your life, waliokuwa juu ya maisha yako. So that as a son, ili kama mwana, you can be able to begin to inherit, uweze urithi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Now can we go back to our text? Tunaweza kurejea kwa maandiko yetu. Exodus, katika Mwanzo, chapter number 19. Sura ya 19. What God had promised. Kile Mungu alikuwa ameahidi. Exodus 19. Katika Kutoka 19. Look at verse number 4. Angalia ile aya ya 4. You have seen what I did unto the Egyptians, and how I bear you on eagles' wings and brought you unto myself. Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri, na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za taa, na kuwaleta nikawaleta ninyi kwangu mimi. Now therefore, if you will obey my voice indeed and keep my covenant, then you shall be a peculiar treasure unto me above all people, for all the earth is mine. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kushika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. God's plan, mpango wa Mungu, is to make you and me, ni kukufanya wewe pamoja na, to be a peculiar people, tuweze kuwa taifa ambalo ni tunu, above all the earth, juu ya mataifa yote. Why? Kwa nini? God himself, Mungu yeye mwenyewe, he has declared, amekwisha kutangaza, that the whole earth, ya kwamba dunia yote, is his, ni yake yeye. Praise the Lord. Hallelujah. Where will you go in this world? Utaenda wapi katika ulimwengu huu? Without God, bila Mungu. Where will you go in this world? Utaenda wapi katika ulimwengu huu? Without God, bila Mungu. And you succeed, na uweze kufaulu. God is saying, Mungu anasema, the whole earth, ya kwamba dunia yote, is mine, ni yake. If it belongs to God, wapo ni ya Mungu, then you have to stick to God, pia lazima uambatane na Mungu, so that he can walk with you, ili atembee nawe, in his world, katika dunia yake. Praise the Lord. Hallelujah. When he is walking with you, na anapotembea nao, he will show you, atakuonyesha, where he has hidden, mahali ameficha, the treasure, ile hazina. Praise the Lord. Hallelujah.